Leo nataka niwaoneshe jinsi ya kuondoa extra edges baada ya kukata picha yako. Mfano hapa nimeshaikata, lakini ikiwa hivi siwezi nikaona edges kama zimebaki. Kama naweka kwenye background nyeupe, hapa iko 100% sawa. Lakini kama nitaweka kwenye background nyeusi au nitaweka kwenye background yenye rangi nyingine yoyote, hapo ndo nitaona kwamba ina makosa. Mfano, ngoja niweke background nyeusi. Nitakuja hapa kwenye adjustment, nitaweka solid color, nataka iwe nyeusi ili nione, alafu nitaiweka chini. Umeona? Ukiangalia kwa huku juu unaona kuna hizi zimebaki hizi edge nyeupe. Kuziondoa sio ngumu. Kwa vile hii picha nilishai select, kuondoa kwake sio ngumu. Hata kama ningekuwa bado sija select, nikisha select huwa una add layer mask, si ndio? Lakini sasa hapa haina shida, una add layer mask lakini utaiapply ile layer mask. Kwa hiyo hapa ninachotaka kukifanya, kwa vile nilisha select, nitashika tu control hapa. Yani ukiwa umeselect unatakiwa add ile layer mask kwanza kwenye layer ili picha ibaki ina layer mask. Alafu utaibonyeza, utashika control, utabonyeza hapa tap, au utakuja kwenye select, alafu utachagua subject, itakuchagulia subject yako hivi. Kwa hiyo ukishamaliza uta add layer mask. Hii layer mask ni special kwa sababu ya kupunguza hivyo edge. Hata haina shida sija kutumia refine edge kuingia kwenye layer mask, kule unapoteza muda. Unachotakiwa kukifanya, utachagua layer mask yako, utakuja kwenye filter, utakuja kwenye other, utakuja kwenye minimum kwa sababu nataka nipunguze, lakini ningekuwa nataka kuongeza ningekuja kwenye maximum. Kwa vile nataka nipunguze nitakuja kwenye minimum. Minimize. Kwa hiyo hapa kwa mara ya mwisho picha nilikuwa nimeedit nilipunguza hizi pixels 0.8 tu, umeona? Lakini hapa hivi nimerudisha 0 kabisa huku mwanzo. Kwa hiyo utaanza kuongeza mpaka pale utakapoona kwamba zimepungua. Kama unaangalia hapo juu utaona zinafanyaje, zinapungua. Kwa hiyo tuseme 1.5 hapo, 1.45 hapo ni sawa. Kwa hiyo utabonyeza preview, before and after. Cha muhimu ni cha kuzingatia ni hapa chini kwenye hii preserve. Kwa vile hii picha yangu ni ya binadamu, ina sehemu zimekatakata kona, nitachagua roundness. Lakini kama hichi kitu kingekuwa ni box, ningechagua square. Box, gari, kitu chochote ambacho ni cha square unachagua square, i preserve square. Yani kama kuna ncha iache zile ncha zikate. Lakini kwa vile picha yangu ni roundness, na set kwenye roundness ili iache zile sehemu ambazo zimejikunja ni curve, ziache kama zilivyo, iende kukata zile sehemu ambazo ni sizihitaji. Umeona? Mfano ukibonyeza before hapa, ukipreview, ukibonyeza hivi before and after, umeona imepunguza sehemu ambazo zilikuwa zile rangi nyeupe zimezidi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kuondoa rangi hizo nyeupe zilizobaki kwenye picha. Kwa hiyo ukibonyeza okay hapa hivi, nikija nikishika control O, au unakuja hapa kwenye zoom tool unabonyeza hivi, unaifiti kwenye screen na fit hivi. Kwa hiyo hapa sasa naweza nikaiweka kwenye background yoyote bila yenyewe kunisumbua. Mfano unaweza ukashika shift nikizima before and after. Before unaona huku juu kuna ile nyeupe, lakini nikiachia tena layer mask yangu inakuwa iko fresh kwa ajili ya kuiweka kwenye background yoyote. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuondoa hizo edges zinazobaki kwenye picha kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel hii. Asanteni.